Soka Harambee Stars itawakosa wachezaji wanaotegemewa Joseph Okumu na Eric Ouma wanaouguza majeraha kwenye mechi ya kufuzu kombe la dunia mwaka 2024. Wachezaji wapya Zach Vaina na Tobias Nost pia wanashaka kwa sababu zisizojulikana. Mapema wiki hii kocha Engin Firat alimjumuisha mlinzi wa Sofapaka Baron Ochieng ili kuziba pengo. Tayari wachezaji Amos Nondi, Masud Juma, Ayub Timbe na Eric Yohana walikuwa wameachwa nje kwa sababu ya majeraha. Harambee Stars itavaana na Burundi kesho nchini Malawi na kuvaana na Ivory Coast Jumanne pia nchini Malawi katika mechi za kufuzu kwa kombe la dunia mwaka 2026. Kocha Firat anasema huenda akahitaji wachezaji tofauti kwa ajili ya mchezo wa Burundi na Ivory Coast. Kikosi cha kwanza kitatolewa baadaye kesho, saa chache tu kabla ya kuanza kwa mechi hiyo katika uwanja wa Bingu mjini Lilongwe, Malawi.